3.5 kilometers. Hawezi lipa governor, county. What is going on? Mimi ni mstahiki governor. I deserve respect. So kila kitu wende unyenyekee, unyenyekee. Hata haki yako, hata ujinga wewe unyenyekea. Hii tender nilikuwa nataka umpe mjombangu. Mimi gavana jamani, mimi gavana. Naingilia wapi? Kama hatuelewi. Yeye ni kitu kidogo sana kwetu. Yote hii inatupatia nafasi ama fursa ya sisi kuweza kuandika story nzuri kuhusiana na gavana Richard. We are going to create a scandal. Hivi. Vicky. Vicky Ibra. Huyu jamaa ni kitu kidogo sana. Nimekuambia hapo awali ni kama squito, ni panya mbele ya dofu.